Ona sasa, madhara ya bangi kwenye akili ya mwanadamu. Unavyoambiwa kwamba bangi ni adui wa haki, wewe elewa tu kwamba bangi haifai. Inaweza kukutekenya hata sehemu ambayo itekenyeki. Aya, angalia sasa, hebu twende tukamcheki huyu kijana, uone jinsi anavyocheka, alafu unaangalia kabisa audience pale, hata watu wanaomchekesha yuko peke yake anacheka. Sasa inamaanisha yule moshi ndo ndugu zake kweli? Sasa bangi sio kitu, yani sio kitu kizuri of course. Eh, yani tunavyowaambia watu msi smoke, usivute, twende tukamcheki huyu jamaa jinsi anavyojichekesha. Jamaa labu wakaka, kinacho mchikisha pali nabu jiuliza ni ule moshu na otoka kwa sababu kuna manafana ya kivuta afu, anapuliza kwa kwa sindo vile minapo mzuka, sielewi, sielewi. Haa, sasa chajabu zaidi haishi hapo, tukio la pili sasa hii nazani bangi ya zaizi imemletea msiba, imemletea msiba kwa kuna jamaa nalia mwenyewe hiiii shaka kwa hiyo, hii bangi ya zaizi ni ina misiba umaumo na sherehe kwa sababu kacheka, na zaizi analia tutu kamcheki tena. Angalia sasa, angalia, haishi hapo. Bangi inakupa ujasiri. Unatembea na maadui bila kujijua. Umemcheki kaptura aliyovaa, ile kaptura kweli ni ya kuvaa ule yani? Hebu twende kalione, twende kalione. Angalia vazi alilovaa. Sikia, sikia. Lile vazi ni baka kabisa. Hebu twende kaone. Angalia vizuri, uwe makini unajua eh? Sasa ndio ujue bangi sio ndugu. Ujue tu bangi, hamna urafiki na bangi. Angalia inakumpeleka huyu kijana. Twende kaone, twende kaone. Umeona jinsi ilivyokuwa? Baka lile. Sasa mtu assume sasa ndio unakutana na zile njemba. Watu hatari wale. Wanalegeza wale, wanalegeza, wanachapa wale watu. Unakuta mtu anaoga tu save kaa chura. Sasa singeli za nini kucheza ambazo mtu hazina mdundo. Sasa lazima uwe makini sana. Acha kuvuta bangi. Bangi ni hatari.